Eh, baba nakuambia wa. Aji unaniambia wa? Aki mimi nipeleke tu osi ni emergency. Emergency kwani uko na mimi? Ay, baba hapana, lakini mimi nasikia naumwa na kisogo. Kwani ulilala kama bat upside down madumbo zikakuja kwa kichwa? Kwani mimi nimeamka tu nikisikia kisogo ni mzigo. Hiyo ni kichwa ngumu ina mea si nilikwambia ubadilisha tabia kitambo ukakataa. Ona sasa kichwa ngumu imeanza kumea. Eh, hey, baba sasa mimi ni kichwa ngumu aje. Ah, si umeona si mimi peke yangu anaona uko na kichwa ngumu. Hadi nature imeona uko na kichwa ngumu. Ona sasa imeanza kukubariki na kichwa ngumu. Sasa baba tufanye. Chukua maji moto, weka chumvi ndani na usoke hiyo kisogo ndani. Hey, baba sanda soka je kisogo ndani ya maji moto sinda chomeka. Unaona sasa venye kichwa ngumu inafanya kazi na kuambia kitu utaki kusikia. Endelea kukataa kabisa, utabarikiwa na kisogo kitu ikae kubwa. Uanze kukaa zile tools za kulima za watu wa 19 au tu. Hey, baba wewe unisaidi nipeleke tu osi. Nikupeleke osi tukiwa na solution. Hey, baba hizo solution zako ni solution tu mtu anaweza pewa na mganga. Sasa unaniita mganga. Hey, baba sana amekuita mganga. Okay, sasa sasa unanituzi kiziwi ati sijasikia kenye umesema. Hey, baba wewe unapenda tu kutafutia mtu makosa. Wewe uone mimi ni mgonjo nipeleke tu osi. Sasa nimekuwa kipofu sioni si ndio? Okumba let me tell you, nakudwanga kisogo irudi na ndani hadi pite stage yake ukue na fly. Na kuanga na baba na kaji. Haya, na unaniklikia. Hai baba hapa, na mimi kwa tu natoa sukuma kwa meno. Okumba mimi si mjinga, seti yo kisogo vizuri ni kuonesha. Hey, bebe baba, buwa chana mimi. Unaangalesha nani hivo? Hizo ni macho zimeingia na ndani, yenyewe huyo anahitaji daktari.